kama kiongozi wa wafugaji, mimi na waomba wa Samburu na wafugaji, uchaguzi ujao, hao watu msiwapatie hata MCA. Wangapi wanasema hao watu lazima waende nyumbani? Ya pili, na wafugaji mnisikie, kuna njama ya kutenganisha wafugaji na Wakenya kwa kuanzisha vyama vya ukabila na vyama vya eneo. There is a plan to start regional parties and ethnic parties. Juzi hapa Samburu, jamaa waziri wa fedha, si alikuja hapa akiwa na vibaraka wake, alisema nini? Ati tunapanga ili tuwe katika serikali. Yeye ni waziri wa fedha. Watu wetu walikwisha wakati wa ukame wa mwaka huu. Ng'ombe zetu zilikufa. Watu wetu walikufa. Yeye alikuwa waziri wa fedha. You are now at the decision table. Kama huwezi kutusaidia saa hii, utatusaidia nini nyinyi? Utatusaidia nini? Yeye ndio waziri wa fedha na mipango. Wakati ilifanywa census, huyo waziri alipunguza census ya Samburu, akapunguza census ya Mandera, akapunguza census ya Garissa. Huyo ni kibaraka, na wale wako naye ni vibaraka, wanataka kuuza wafugaji. Mimi naomba wafugaji, hawa watu msikubali wawe viongozi. And we are telling Mr. Uhuru Kenyatta, siyo nimwambie, we are telling Mr. Kenyatta and Mr. Odinga, the pastoralists wamerefuka. You will not divide our people along ethnic and regional parties. Wakati wa watu wetu kununuliwa, mulitumia bilioni mbili, na watu wetu wamekufa. They have used the drought to steal 2 billion shillings, and they are walking on the graves of our people. Watu wa wafugaji mnisikize mimi. Siasa ni mambo ya maslaha. Sisi tuko shirika na William Ruto, mfugaji mwenzetu. Na tumesema, time has reached when each and every Kenyan must be at the decision table.